mwagale kubanga muko belira kanzisa lina sifu ndi anemotebi mahadi kubanga tempo kwezi nasongazi mtuzi kuwa tuye diga kifisari ate Rose Construction wakuno tumisaminano na nashana mwenyasa mwe mchenda mtani wakubile ko msoro kubanga mwuzi ganya kunsongezi mu na dala ezi kwa atagana nebyo kuzimba King Micheal haika alazendo sopa chia jiwa mseven mba eh? Kaso ye Kwale maibi ya jiwa mseven analaze enyumba jage na masu nukubanga zimba nyumba kagande kwa guka ilimu kuzimbi kwa tena malirizi kwa na yinga waki ilimu kuzimbi kwa ono nozoguli ya wagambi banga nune mazenga muundaba mbali wakamungu wane muunjula antilone kama jime ni nyame mtuwa lomkaka Ya wewe mbili wachi wanuse mwenye, pita kama ni mwamu. Bani mwamu nonya. Kwa King Micheal na another story inspiring. Mm. Awa dati nawe tukane fira. Ninga filmu ye nyumo kuuliriza. Ya yuko kwa mdj. Ya awa wane mbwa dj unaya hapa zote lila. Ya limu saja mundeva. Mm. Kwa zembraza wangu mwa hapa ya munde ya jia kulira. Mm. King Micheal mtu wa bulijo kubo. Akustea luda hawa ya tundi yanga matoke vishevi. Mm. So life ye daso mwongila kukipida nyanyo story is inspiring. Nimejua sana kwa sababu ni Brazil kwa bako story za zini karaji za ni wa Mungereza. Mhm. Kaja kwa bako miaka 8 na kina academy ya Arsenal. Taina wasa. Ina cha singa kwa mure kwa. Taina wasa ndio hadithi hiyo na. Ni ma Brazil wa story zile za singa wa mure kwa. Sima ya tena ngine wakoja ndio kulide. Bale sambala anga. Hadi nsi singa ga. Ni wazama tu basaje ba. Mhm. Bali basinga kwa Afrika katono. Na kule vya Europe baba fuse ba. Mhm. Kwa Europe baba bali ba kule yawa. Yeah, we measure ibashi gara. Mu Brazil wa dasingo mu Afrika ni watu wa ku Europe. Chiba bit different. So neki ne King Micheal. Mm. Story inspiring vibe. Yatuba nyumu vuka. Nenda zakati asajja kudde. Manyi uvuka kuno bizibu nyo. Uvuka so kwira muzige myaka 2. Kataloza kola ki. Kuzimanga ne nyumba jalo jazi balabange muswaza. Ne wabanga yevudde mu itsajja chikuna maya te nyino kuzimbira abana, nyino kuzimba okwera na makaga. Uloza ati chikuru nyo. So watu, alaze kabu wakizi nagamba hee, bino bijobe musasulira kakati wanowendu se, watu King Micheal. Simanyi, chamanya wa imbi banji, baina chizu choku banti, bali mele duku zinyo. Mwa chisoke ya dara, ila ye inage na mbiyabu fuzi, kubaka mbaka, atisula kuda. Zini, choke ni chama imbi utazimba, wame njibu vya jingi, vya siyagia, vya ninyeza mtu. Chamanyo kwa judgment life ujota limu, lewo jisembelela. So chiteke ya rwashi muzei gunde leo mtaala mkugire story mwishi nyeweti ya fari watu. So isi jage ndayo. Life wemu. Tino kubako yu. Asa nyumu pia wajiti wakusamba. Wafula mganda wakusamba. Nola vengeji hatu wa munezi. Wataki ya nilia vamo sokati wali basovia. Sokati chuyo gendu wacha zimba imba mti wazimba. Zangu chacho gilangu ya outside the mtu ivaliranyi. Niyo buba likuwezi kupo. Tino waka imba kama sudeke ya imba waka itabatia. Kaya kageno kudiye basaka bakoyo kuyimba. Bizyo byayoga byashinda mu itano. Mhm. Ne yari kati ate byemyatu bende ari biye kubisa no kwe kubisa. Kwaye ni government ebiri mu njyo. Nako zino ndi bende twa ina ko gicinga. Uganda abanyiba tenga sabu ko kuyingira bivuru. Kesi se da chike itano baba cyaginga mu Kampala. Kangate mu government nduga ke yimba. Sani. No, ntikangende mukangende kabasude. Walo nduka kya damu ina. Unafo tulabye konyo. Walo nduka kya damu ina. Miaka basudde. Ah. Natema inde wa. Iya imba kake. Mbada kumbade suwa kaulirizi ako. Mbada basudde rudi wa masa ni nduka. Ah, tiruati wa. Mbada ono nisimbasi rudi. Tiruati wa mwini. Sisa na kuruno onye. Yakuba kake. Kagene mchalo. Chibuka cheka chika. Kampala kanya. So kati yutoke wa cha imbi tibazi imba. Chamu ya choke ya life uja outside. Ni uwa ukaminga kuna. Ndai walo. Maadu walo mitwe munga. Yes. Mkale. Tono ya nyomu. Tunayika tolo mnenyeza. Ah, na hikari, hii maiko weba ni kuzimba. Wabanga da chitufu ya bintu ya yu, ya wikuwa sakani za bote.